unapopatwa na matatizo. La ilaha illa Allahu al-Azim al-Halim. La ilaha illa Allahu Rabbu al-Arsh al-Azim. La ilaha illa Allahu Rabbu as-samawati wa Rabbu al-ardi wa Rabbu al-Arsh al-Karim. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah aliye mtukufu aliye mpole. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mola wa arshi iliyo kubwa. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mola wa mbingu na mola wa ardhi na mola wa arshi iliyo tukufu. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. إيوه الله رحمة زاك ونترجية أسن يدميزي كتك نفسي آنغو جبك ومدوك ببسجيكو ناني تنجنزي من بيانغو يوتي. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Utakasifu ni wako, hakika mimi ni miongoni mwa madhalimu. Allah, Allahu Rabbi, la ushiriku bihi shay'a. Allah, Allah ndiyo mula wangu, simshirikishi naye na kitu chochote.